Kama hapo hii tangi imenunua pesa mingi. Pesa mingi? Kasa hapo. Kasa hapo. Hii ni ile ya zamani. Hii ni ya zamani. Unaona vile atafuta pesa. Sawa, tuendelee. Kasa kabisa. Amesema iko sawa. Ikasa vizuri. Iko sawa. Iko sawa. Hapa iko sawa. Upepo wewe chukua. Ubesi. Iko sawa. Sasa wewe pigia mdosi simu mwambie tumemaliza kazi. Si kazi imeisha. Sema tumwekee tangi hapa juu. Ile mzuri. Hata tumemtobolea simu. Ile mzuri. Unaona hata iko na simu. Simu tumemtobolea. Sasa hata nimpigie alete pesa. Aje utoe. Pigia yeye simu akuja. Sisi tunataka pesa bwana. Sisi. Pesa ndio tunataka. Amechukua. Amechukua? Halo. Ongea naye. Hebu kuja saa hii nimemaliza kazi. Niko hapa. Hii uchu inaitwaje Kisumu? Hapa rooftop. Inaitwa rooftop. Bana, inaitwaje kwa Kisumu hapa? Rooftop. Hapana. Mwambie hapa ni rooftop. Hebu mwambie Kisungu tuko hapa juu mahali hakuna nyumba. Kuja hapa mahali hakuna nyumba hapo inaitwa rooftop. Hapo ni Kisumu sasa. Seri Kisumu. Seri Kisumu. Aro. He said come here up where there is no house. Come now. There is no house. Hakuna house here. There is no house. Well, can you use the house up there? No. So there is no house here. Yes. Let him come. Yes. Let us wait. Anakuja na ile pipe pale umeweka karibu vizuri. Hiyo kitu nimesikanisha vizuri. Na maji nimeweka vizuri. Nimeweka mpaka silicone. Sasa hii akikuja umwambie pesa imeweza kuweka hii plumbing. Anunue vitu zingine. Anunue pipe moja. Si pipe ni 250. Pipe ni 500. 500. Halo, fundi. Yes, tajiri amefika. Umefika bwana. Mko aje? Yes, habari? Habari mdosi. Uko aje? Niko poa. Lakini nilikuwa nimechelewa kwa jamu kidogo. Nimeona kweli. Jamu ya hii. Ndo nimefika. Mombasa road si mzuri. Yes. Sasa siku imewapeleka aje? Siku imewapeleka vizuri. Unanipa pesa ngapi? Tunakudai hii. Unajua hii tangi. Unaiona hivi. Usione iko na utoaji ukafikiri ni mzee. Mungu acha kidogo. Ngoja kidogo bwana. Hii tangi ni mpya. Hii tangi tumeenda kuuliza pia. Ile mzee huyo alisema aje tangi. Alisema 55,000. Na huyo ametupea? Huyo ametupea 40,000. 40,000. Na hii tangi, ngoja boss. Hii tangi ni ile ya kitambo. Mambo zamani. Hebu kuuza usikie. Hapana. Hii kwanza wacha kwa na haraka. Sikiza kwanza hii. Ile unajua hii tangi bwana? Hebu ikonge teka aone. Ni ngumu. Hapana. Hebu jaribu kugonga huyo hata usikie. Unajua naweza ita askari sasa washike bwana. Hii ni mambo gani mmefanya? Watakii. Fanya nikwambie, hakuna vitisho ndogo ndogo hii unaweza. Sio vitisho. Niliwapea 75, nilitumia huyu 75,000. Anunue tangi nzuri. Ilikuwa 40 kwa. Alikuwa 40. Ngoja. Alikuwa anunue tangi ya 55,000. Alafu hiyo pesa nyingine ikuwe kama leba. Lakini mnaenda kuokota tangi kwa takataka. Unaona tangi ni ngapi? Mnaniletea kwa plot. Unaona tangi ni ngapi? Ulikuwa unataka tangi ngapi? Nilikuwa nataka tangi moja. Si ni vile tumeleta. Hizo hapana. Hii ilikuwa hapa. Kwani mnanifanya mjinga? Unaona kuja kuona hiyo tangi. Yaani mnanifanya mimi mjinga, mnanifanya mtoto. Mnanipigia we twende pole pole. Tumefanya kazi. Pesa yangu mtanipa. Pesa yangu mtanipa. Mtanipa pesa?